Watu watano wamefariki kufuatia mkasa wa moto katika mtaa wa Old Town, County ya Mombasa. Kulingana na shirika la msalaba mwekundu, moto huo ulianzia nyumba moja na kusambaa katika vyumba vilivyo karibu. Wazima moto kwa sasa wako katika eneo la tukio na tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki kutoka kwa mtaa wa Old Town Kibokoni. Hujambo Mtalaki, hebu tueleze hali ilivyo hivi sasa. Na kwa sasa moto huu umeweza kutuliza na maafisa wa serikali ya kaunti pamoja na baadhi wa kazi ambao walikuwa wanajaribu kuzima moto huo kwa zaidi ya saa tatu hivi, ambapo kumekuwa na moto katika eneo hili la Old Town na hususan katika eneo la Kibokoni. Labda niweze kupata mmoja wa kazi mwanzo kabisa aweze kutueleza labda moto huu ulizuka kivipi? Moto huu ulianza kuanzia asubuhi saa moja. Moto huu ilikuwa kuna gesi ndio imeanzisha hii moto. Lakini sasa moto ilivyoanza, sisi kama mayuthi hapa hatuna kitu chochote cha safety. Moto umeshashika kwenye society. Gari ya fire kuja, moto umeanza saa moja, gari ya fire imekuja hapa saa mbili na nusu. Sisi wakaazi tukawa twakimbizana kuzima moto na mandoo na manini, hatuna kitu kimoja cha safety. Tunaomba kama serikali, hii ni Old Town. Old Town barabara zake ni ndogo, magari ya fire ni makubwa sana. Old Town watutengee, watutafutie serikali kisehemu kidogo, watutengezee mahali pa safety, pa maji, at least kama kitu kama hii scenario ikitokea ni rahisi kutusaidika, kwa sababu kama sasa hivi tumepoteza watu watano kulingana na nini? Ni serikali yetu imezembea ya county. Kama ingelikuwa tuko na mahali mara moja kuna maji ya kutufanya hii safety, hii yote haingelitokea. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ituangalie sana, sisi vijana wa Old Town tuna changamoto nyingi sana hapa kwenye ground. Please, hiyo ndio changamoto yangu. Acha tumpate afisa kutoka shirika la msalaba mwekundu. Kuna majeruhi wote na hali yao iko vipi? Mpaka sasa tunahofia watano wanaweza kuwa wamefariki na watatu wamepelekwa kupata matibabu. Na nafikiri pia lazima tushukuru wale vijana wa mtaa huu, kwa sababu wao ndio walikuwa kwanza kujitokeza kusaidia kujaribu kuzima ile moto mpaka pale zile zima moto za county za NYS ambao walikuja. Kwa hivyo vijana wa hapa mimi ninawashukuru sana, lakini muhimu pia tunapanga tuwapatie mafunzo, because tumeona ni muhimu zaidi ikiwa vijana wenyewe wana mafunzo na wana gears ambazo zinawasaidia kwenda kujanga hili likitokea tena. Naam. Asante. Labda kwa upande wako kama mkazi pia, suluhu ni nini? Hususan kuweza kukiangalia eneo la Old Town, barabara ni nyembamba mno. Barabara ni kwanza, kwa majina naitwa Mohamed Samata. Tukiona hizi malines za Kenya Power ziko low na inaleta hatari zaidi. Kwa hivyo kwanza tunaomba watu wa Kenya Power waje wa sort out issues za lines, kwa sababu saizi kuna maji na kuna moto na bado lines na hang, kwa hivyo ni hatari. Ya pili, kama vile Red Cross imesema, ni muhimu sana tuwe proactive, tutengeneze training, tutengeneze response, tutengeneze mahali ya fireplace, yani fire assembly place, ya kwamba kuna kufanywa drills, kwa sababu hii ni heritage area na hii ni mahali yetu ya kujivunia. Inafaa tuichunge, tutengeneze fire assembly place, ifanywe drills, watu wa trainiwe kwa response, ifanywe itengenezwe hata kama kuna kengele ama alarm, ukitokea shida yote watu watoke kwa manyumba. Kwa hivyo ni muhimu sana tuchukue hii fursa kutengeneza tuangalie mbele. Pili, kuna vijana wazuri sana hapa walikuwa wa kwanza, wakajitolea kwa roho, wakajitolea kwa kila kitu, wakasaidia sana. Kwa hiyo tunashukuru sana wa vijana hao. Na pia county imekuja, Red Cross imekuja, Haki Kenya imekuja, inspectorate wako hapa. Kwa hivyo leo hata kama watu tumepoteza watu watano, tunashukuru kwamba kulikuwa na coordination nzuri. Kwako wewe kama mmoja ambao alikuwa, changamoto ilikuwa ni nini hususan? Changamoto hasa ilikuwa kuna accessibility. Hizi fire kwa sababu hii ina vichoro, lakini zilikuja engines mbili za county na zikafanya kazi, maana nyumba karibu tano zimeshika moto na upande wa pili moja kao the other side, na NYS ikashindwa kabisa kuingia kwa sababu hiyo maneno tunazungumza ni accessibility. Barabara ni ndogo na actually
tulifanya kazi vizuri pia na watu wa county. Asante sana. Na mmeweza kusikia mashirima kutoka kwa baadhi ya wakazi, na ni jambo ambalo labda tutazidi kulifuatilia kwa kina katika taarifa zetu za baadaye. Lakini kutoka county Mombasa, wale ambao wamedhibitishwa kufariki ni watu watano, na sasa juhudi sasa ni kwa serikali ya county kuhakikisha labda wameweza kuweka mikakati iliyopendekezwa na baadhi ya vijana kutoka mtaa huu wa Old Town Kibokoni. Mashirima.